Matokeo ya mechi ya Congo na Tanzania yamenifurahisha mimi kama mkongomani. Tuliwatembelea pale majirani zetu pale kwa Mkapa, tukawatandika mabao mawili. Kwetu sisi hiyo tunaita fimbo. Ukisikia fimbo kwa wakongomani kwa upande wa soka, maana mtu amepigwa mabao ambayo yana mstahili. Na jana, kama jana tumeenda pale Tanzania kucheza mechi za qualification, tukamchapa Mtanzania bao 2-0, na hivi tuna pointi 12, na moja kwa moja tumequalify kwenda Morocco kucheza kombe la Afrika. Yani hatuna shida katika kundi ambalo wametupa. Hili kundi ni kundi dogo sana, maana sisi wakongomani tuna uzoefu sana, na wa Tanzania wamelalamika sana na mambo mengi yamesemekana, maana timu ya taifa huwa inawaangusha sana, na hilo sisi wakongomani alituhusu. Lakini majirani na tunawatakia awe na timu nzuri, lakini kwa huu muda ambaye naongea na wewe, sisi wakongomani tupo jua sasa kisoka, kwa sababu wachezaji wetu wengi wanachezea timu za Ulaya, yani most of our professional footballer pale Congo wanachezea timu za Ulaya, huko Faransa nini, wengine wanatoka Uingereza mpaka mainchi mengi sana ya huko Ulaya huko, ambako wakija huko wanakuja wana experience, wanacheza na wachezaji wakubwa. Kwa hiyo tukija hapa kama kucheza hizi mechi za Tanzania, tunakuwa tuna nguvu, hata kama tutowafunga sana, lakini tunakuwa tuna mbinu za kujitahidi kuwafunga. Mimi ushindi kama huo umenifurahisha mimi kama mkongomani, na nawatakia wakongomani waende kufanya vizuri kwenye mashindano ya CAN mwaka 2025. Ulikuwa na mimi hapa Useni Kubwa. Usisahau kusubscribe channel hii, kama info kama hii itakuwa imekupendeza. Asante sana.